Nilikuwa jana ndugu yangu Rais Uhuru Kenyatta. Nilikusikia kwa makini. Ukatuambia jana mambo ya handshake, mambo ya BBI. Ukatuambia haikukuwa ni mambo ya amani, haikukuwa ni mambo ya kuunganisha Kenya. Ulituambia ati ilikuwa ni mpango ya kutengeneza kibaraka na mtu ambaye atakuwa stooge na puppet bwana kitendawili, ati ujaribu kumfanya ati rais wa Kenya. Mimi nataka nikuulize ndugu yangu, mimi nimetembea na wewe wakati ulikuwa unahitaji ndugu wa kutembea na yeye. Mimi nataka nikuambie rais, kwa miaka 4 na nusu umetutesa, umetuangaisha. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mheshimiwa ndugu yangu rais, mimi nataka nikuambie, umetufukuza kwenye makamati ya bunge, umevunja chama yetu ya Jubilee, umetuita majina tanga tanga, umetuita wezi, umetuita takataka. Lakini nataka nikuambie ndugu yangu rais, sisi ambao unatuangaisha, sisi ambao unatutesa, sisi ambao unatuita majina, sijui takataka, sijui wezi, my friend, sisi ndo tulitembea na wewe Kenya mzima, tukapiga magoti tuombe ili kesi ya Hague ipotee. Mheshimiwa rais, sisi ndio tulitembea na wewe hata safari ya Hague. Wengi wetu walienda na wewe mpaka kwa Hague. Viongozi wengi wa makanisa ambao unawaita majina saa hizi ndio walipiga magoti wakatuombea ndio kesi ya Hague ikapotea. Tafadhali ndugu yangu rais, usiwaite majina viongozi wetu wa kanisa. Nakuambia my brother Uhuru Kenyatta, sisi ambao unatuita majina, sijui takataka, sijui wezi, sisi ndio tulitembea na wewe Kenya mzima, tukakutafutia kura, tukapanga Kenya hii mpaka ukakuwa rais, tukakupigia kura mara tatu. Sisi ambao unatudhulumu, sisi ambao unatufiga vita, sisi ambao unatutesa, mimi nataka nikwambie mheshimiwa ndugu yangu rais, sisi tumeona yale umetufanya. Lakini kwa sababu sisi ni wacha Mungu, sisi tumekusamehe. Sisi rais tumekusamehe na tumekuachia.